Mwezi nao una fahari yake na nyota pia. Nazo nyota utofautiana katika fahari. Nazo nyota utofautiana katika fahari. Kuna nyota zingine kubwa, kuna nyota zingine ni ndogo. Zingine zina mwangaza mkubwa, zingine zina mwangaza mdogo. Alafu kuna mwangaza wa mwezi, kisha kuna mwangaza wa jua. Kwa hivyo hivi vyote Mungu aliviumba akiwa na makusudi. Jua liangaze mchana, wakati linapoenda kutua, mwezi uchukue nafasi unyonye mwangaza wa jua. Maana mwezi unategemea mwangaza wa jua, halafu uangaze usiku. Nyota nazo pia vile vile. Akaendelea kusema msomaji. Imeisha. Imeisha. Yes. Sikiliza. Hivyo basi jua ina sehemu yake, nyota na mwezi zina sehemu yake. Na ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kwamba hivi viweze kuwepo kwa utukufu wa Mungu. Lakini anasema Mungu atawatumia watu. Nukulu hiyo, Mungu atafanya nini? Atawatumia watu ulimwenguni ambao watazukiwa na mwangaza. Na huo mwangaza ukiwazukia, basi watauangazia ulimwengu. Danieli akaandika maneno akasema, usisome lakini andika. Wale watakaozukiwa na jua na mwangaza ulimwenguni ni Malaki 4, Malakai chapter 4 verse 2, Danieli 12 verse 3, wenye haki, wenye hekima, walio na mwangaza watang'aa. Wale wanaowaongoza wengine kutenda wema, kuangazia ulimwengu, kutengeneza utukufu wa Mungu ulimwenguni, hawa wanasemekana watang'aa kama mwangaza wa jua. Mkutano huu una mambo. Haleluya. Mkutano huu una mambo. Na miongoni mwa mambo inakuletea habari ya nuru ambayo ilikuja ulimwenguni. Baada ya hiyo nuru kuja, huyo Yesu aliyeleta nuru, nataka nikwambie ya kwamba alikuja akatafuta watu ambao angependa kuwa na nuru. Akapata wanafunzi, akawapatia ile nuru, wanafunzi wakaanza kuangazia ulimwengu. Sio tu, baada ya wanafunzi walipokuwa wameondoka ulimwenguni, Mungu alitafuta watu wengine baada ya wanafunzi wakauangazia ulimwengu. Katika kizazi ambacho tunaishi leo, kuna wengine ambao Mungu anawapatia mwangaza ambao ni neno la kweli la Mungu, wauangazie ulimwengu katika nyakati hizi za mwisho. Sikiliza, katika kitabu kile cha Zaburi 119 aya yake 105 anaripoti Daudi, anatambua ya kwamba neno la Mungu, neno la Mungu ndio taa ya ulimwengu. Neno la Mungu ndio taa ya ulimwengu. Hilo neno la Mungu lililo la kweli likiwa taa ya ulimwengu, hata Petro wa pili akashuhudia maneno ya Daudi akasema ya kwamba, na hata mitume walikuwa na neno la unabii ambalo lilikuwa linang'aa kama taa inavyoangaza kwenye giza. Neno la unabii lilizungumziwa na Petro, likazungumziwa na Daudi ya kwamba liling'aa. Wao mitume na wanafunzi walikuwa na neno la unabii ambalo lilikuwa linang'aa kama taa kwenye giza. Hata mchana wa leo tunaweza fikiria ya kwamba neno la Mungu linang'aa usiku peke yake.
inang'aa mchana peke yake. Maandiko yanaripoti ndani ya giza ambalo ulimwengu umefunikwa nalo, kuna watu ambao Mungu atawatumia. Sikiliza, kuna watu ambao Mungu atawatumia. Msomaji wangu, hao watu ni akina nani? Ezekiel 44 aya 23. Ezekiel 44 aya 23. Nilisema hii koti yeshewe kesho ipelekwe kwa laundi. Haleluya. Amen. Sitabomoka. Mwili ambao niliundwa nao ni wa udongo, lakini ninaamini kabla roho hiyo pumzi haijatoka ndani sitabomoka. Hata unioshe mara, kwani nimeoga mara ngapi? Sitabomoka. Ezekiel anasema nini? 40 na ngapi? 44. Aya yake ya ngapi msomaji? 23 anasema. Twende msomaji, ulipoteza network kidogo. 44:23. Ezekiel 44:23. Anasema. Au ni taa au? Umefika. Umefika pale. Twende. Ezekiel 44:23. Naam. Neno lasema. Neno linasema. Watawafundisha watu wangu. Hawa watu ambao watamulikiwa na neno la Mungu la kweli, kazi yao ni kuwafundisha watu wa ulimwengu. Tofauti kati ya vitu. Tofauti kati ya vitu. Vitakatifu. Vitakatifu. Na vitu vya kawaida. Na vitu vya kawaida. Na kuonyesha jinsi ya kupambanua kati ya vitu na chizi na vitu safi. Watawapambanua baada ya kuonyesha vitu vichafu na vitu visafi. Watapambanua mambo ambayo ni ya kweli na mambo ambayo ni ya uongo. Hao watu wako na sifa, they have a qualifications. Akasema nini msomaji? Endelea. 25. Inaendelea. Na 4. Anukuru. Inanukuru. Katika magombano yote. Katika magombano yote. Makuhani. Makuhani hawa. Watatumika kama mahakimu. Watatumika kama mahakimu. Na kuamua hilo jambo. Na kuamua hilo jambo. Kufuatana na sheria zangu. Watafuatana na sheria za nani? Za Mungu. Twende msomaji. Watazitishika. Qualification number one, watazishika amri ama sheria za nani? Za Mungu. Na maagizo yangu. Na maagizo ya Mungu. Katika sikukuu zangu zote. Katika sikukuu za Mungu zote, watu hao watasimama wakitetea sheria za Mungu. Na nini? Na sikukuu za Mungu zilizoamuliwa. Maana wamemulikiwa. Jinsi leo giza limeingia, nimemulikiwa. Kwa hivyo lazima kile ambacho nitakitamka, kwa sababu nimemulikiwa na Roho Mtakatifu kulifafanua neno la Mungu, hizo ni sifa ambazo hao watu wako nazo. Akasema nini? Nao watatakasa sabato zangu. Nao watatakasa nini? Sabato. Sabato za Mungu. Kuna swali ambalo niliulizwa, nafikiri ninaanza kulijibu kesho. Kuna swali niliulizo. Najua na mtu nilisikia anasema ya kwamba usitupe mawe polisi, kwa kituo cha polisi. Kuna swali niliulizwa, huyo msomaji ndiye alikuwa witness, ya kwamba hii sabato ambayo mnaihubiri, hata sikuwa nataka kugusa sabato kwenye mkutano, kwa sababu watu wamezoea kwamba wa sabato wakiwa na mkutano, sabato ndio wanaongelea. Sikuwa nataka kugusa, lakini watu wameanza kutupa mawe kwenye kituo cha polisi. Ya kwamba hii sabato, mbona Wayahudi waliifuata sana na wakapotea? Kwa nini tena tuendelee kuifuata hii sabato? Si hata zii tutapotea? Kwani sabato inaokoa watu? Utakuja usikie majibu yake kesho, sababu wakati usinama. Sababu mumeuliza, si nitajibu. Bwana asifiwe. Amen.
nijibu sio kwa kichwa changu, sio kwa elimu yangu, naandiko hiyo Qur'ani, niko na Qur'ani hapo. Inasema yule mtu ambaye ameivunja sabato ya Jumamosi aitwe nyani mudhalilifu chingoge bin. Iko hapo nitaisoma. Sikiliza watu wa Mungu ambao wamemulikiwa neno la Mungu la kweli, ambayo Daudi anashuhudia, anasema ya kwamba neno lako ndio kweli. Petro anasema walimulikiwa katika safari ya ulimwengu huu iliyokuwa imejawa na giza, walimulikiwa na neno la unabii kama taa wakiwa safarini kwenye ulimwengu huu. Na hiyo taa ndio leo tunaiangazia katika mkutano huu. Sikiliza nikwambie ya kwamba katika maisha ya ulimwengu ambao tunaishi, Mungu ana mpango mzuri. Kama kuna taa ambayo inaangaza, itaangaza kwa ulimwengu mzima, sio sehemu moja tu. Maana jinsi jua linavyoangazia ulimwengu mzima, neno la Mungu litaangaza katika ulimwengu mzima. Ndio maana kanisa hili ni la ulimwengu mzima, sio watu fulani. Sikiliza msomaji, tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 26. 26 aya yake 16 18. Matendo ya Mitume 26. 26 aya yake 16 na 18. Andiko linasema. Biblia inasema, naam. Sasa inuka usisimame. Inuka usimame, sio usisimame. Inuka ufanye nini? Usimame. Usimame kwa miguu yako. Kwa miguu yako. Nimekutokea. Nimekutokea wewe. Alikuwa anaongea na nani? Paulo, au kwa kipindi hicho aliitwa Sauli. Aliitwa Sauli, mtesaji wa kanisa la Mungu, ambaye anatokewa na nuru akiwa gizani. Akasema nini? Ili ni uteue uwe mtumishi na shahidi wa mambo ambayo. Vyombo hivi vitaombewa, wale watumishi ambao mlienda kuomba, muombee vyombo pia. Maana tuna timu hapa ambao Mungu ameiteua kwa maombi, muombee vyombo pia. Sauli ambaye ni mtesaji wa kanisa la Mungu, ambaye alisababisha Stefano akapigwa mawe, siku moja ameamua anaenda kulitesa kanisa la Mungu. Akiwa kwenye giza alikutana na Yesu. Sio hiki kile ndicho kinasumbua, hiki kiko sawa. Akiwa njiani akienda kulitesa kanisa la Mungu, akakutana na nani? Na huyu nuru ya ulimwengu. Alimpiga upofu, alimpiga upofu, akaanguka chini, akawa kipofu Sauli. Lakini kwa sababu hiyo, kwa sababu Yesu ni nuru, akamuelekeza, akamwambia mimi ni Bwana wa mabwana. Bwana Sauli anamuuliza wewe ni nani? Anamwambia mimi ni Bwana Yesu ambaye unanitesa. Kumbuka Sauli anaokoka baada ya kuwa Yesu ameenda mbinguni, lakini nuru ya ulimwengu ingalipo kuwaokoa watu kama Sauli. Hata katika mkutano huu na kutangazia, nuru ingalipo kuwaokoa watu ambao ni kama Sauli. Ni wapingaji wa neno sana. Hata ukiwahubiria hawakubaliani na neno, hata ukilisoma ndani ya maandiko hawakubaliani na neno. Hebu tuache mambo ya Sauli pa. Sauli huyu ambaye analitesa kanisa alimuona Yesu, tena ni mwanga, aliuona mwanga wa ajabu, maana Yesu alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Sikiliza, nataka niingie mahali ambapo pako very sensitive. Nisikie kwa dakika hizi chache
ambazo nimebaki nazo. Katika kitabu cha Mathayo, hapa msomaji naomba kama ile roho iliyotumika kwa mitume inaweza kutumika kwako na mimi, inaomba itumike katika mafungu haya matatu. Mafungu matatu ambayo yanahusu watumishi kwenye shamba la Mungu. Watumishi kwenye shamba la Mungu ambao waliangaziwa. Nataka nikwambie watumishi hawa waliangaziwa katika makundi matatu. Mwangaza wa jua uliwatumia, mwangaza wa mwezi uliwatumia, mwangaza wa nyota uliwatumia, na hata kundi la nne ambalo ni mimi na wewe, kuna mwangaza ambao unatumika kuangazia ulimwengu kuanzia kipindi cha Adamu hadi kufikia kipindi cha Nuhu. Ilikuwa ni saa ngapi? Saa tatu. Kuanzia kipindi cha nani? Adamu mpaka kufikia Nuhu ilikuwa ni saa tatu. Kuanzia kipindi cha Ibrahimu pamoja na Musa na manabii wa Agano la Kale ilikuwa ni nuru ambayo ilikuwa ni saa sita. Nuru iliendelea kuangazia watu wakati wa saa tisa, saa sita, saa tatu, Adam hadi Nuhu, Ibrahimu, Musa na manabii, kanisa la Agano la Kale ilikuwa ni saa sita, mitume na wanafunzi ilikuwa ni saa tisa. Kizazi hiki ambacho hakitapita, ambacho ni kizazi kuanzia Yesu azaliwa aondoke ulimwenguni, miaka 2000 imepita, ni saa 11. Tunapata wapi? Na mtu ananiuliza, mchungaji, tuambie habari ya Biblia, usituambie habari ya kichwa chako, usituambie habari ya elimu yako, tuambie habari ya Biblia, maana ndiyo iliyokuleta hapa. Mtu aseme amina. Sikiliza kitabu kile cha Mathayo sura ya 20. Hapa tumuombe msomaji, hata kama nitachukua dakika 20 kuanzia sasa ama 10, lakini tuelewe mafungu haya matatu. Mathayo 20 aya yake ya kwanza. Utanisomea mpaka 12. Ikiwezekana utasoma mpaka 16. Mungu akupe roho, tumalize kazi. Soma andiko sasa. Biblia inasema. Nukulu. Kwa maana ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mwenye shamba aliyetoka alfajiri ili kwenda kuajiri vibarua kufanya kazi katika shamba lake la mizabibu. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu ambaye aliajiri vibarua waende wafanye kazi katika shamba lake. Twende msomaji. Nakusikiliza sana. Namsikilizaji anasikia. Aya ya pili. Wewe enda mpaka 12. Hiyo ni kazi yako. Baada ya kukubaliana nao vibarua, kuwalipa ujira wa dhari, ili awalipe ujira mishahara yao, dinari moja kwa siku. Akawapeleka kwenye shamba lake la mizabibu. Endelea msomaji. Mnamo saa tatu akatoka tena. Yule ambaye anaajiri watu akatoka tena. Akawakuta wengine wamesimama sokoni bila kazi. Sokoni hawana kazi. Akawaambia, ninyi nanyi nendeni mkafanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Nami nitawalipa chochote kilicho haki yenu. Huyu mwenye shamba akasema, nitawalipa chochote kilicho haki yenu. Kwa hiyo wakaenda. Nukuu. Endelea. Akatoka tena mnamo saa sita. Akatoka tena saa tisa. Akafanya vivyo hivyo.
Mnamo saa kumi na moja. Mnamo saa kumi na moja. Akatoka tena. Akatoka tena. Akawakuta wengine bado wamesimama bila kazi. Akawakuta wengine bado wamesimama wapi? Bila kazi. Bila kazi. Akawauliza. Akawauliza. Nukuu. Hey. Kwanini mmesimama hapa kutwa nzima? Kwanini mmesimama hapa kutwa nzima? Pasipo kufanya kazi. Pasipo kufanya kazi. Nukuu. Akasema. Akamjibu. Hey. Kwa sababu hakuna yeyote aliyetuajiri. Hakuna yeyote aliyetuajiri. Hiyo ni saa ngapi? Saa kumi na moja. Akawaambia. Akawaambia. Ninyi nani? Ninyi nani? Endeni mfanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Endeni mfanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Nukuu. Endelea msomaji. Ilipofika jioni. Ilipofika jioni. Yule mwenye shamba la mizabibu. Yule mwenye shamba la mizabibu. Akamwambia msimamizi. Akamwambia msimamizi. Waite hao vibarua. Waite hao vibarua. Na uwalipe ujira wao. Na uwalipe ujira wao. Ukianzia wale walioajiriwa mwisho. Ukianzia na wale wa saa kumi na moja. Na kuishia na wale walioajiriwa wale wa saa tatu. Tulia msomaji. Naomba mtu anisikilize vizuri. Maana ninanena neno la uzima katika maisha ya mtu. Ya kwamba ufalme wa Mungu ambao tunahubiri habari zake umefanana na mwenye shamba mmoja aliyelima shamba lake vizuri, akaajiri wafanyakazi. Wa kwanza aliwaajiri saa tatu, wa pili akawaajiri saa sita, saa tisa, saa kumi na moja, lakini wote waliweza kulipwa mishahara sambamba. Nataka nikwambie, wale wa saa tatu ambao walimulikiwa na neno la Mungu, walifanya kazi ya Mungu, wakafikia kwa manabii, hawa ni wakina Henoka na wengine waliokuwa na nuru ya mbinguni, wakamulikia ulimwengu wakati wa saa tatu. Wengine manabii wakafuata, ilikuwa ni saa sita. Ilikuwa ni saa sita, bali manabii wakaumulikia ulimwengu, wakapita, wakaja kipindi cha Yesu, mitume na wanafunzi wakaumulikia ulimwenguni, wakaondoka. Kikaja kizazi cha saa kumi na moja ambacho ni wewe na mimi. Mungu ameweka watu ambao wataumulikia ulimwengu ukweli wa neno la Mungu, wataisoma Biblia, and the Bible will be the Bible alone, bila kuongeza vitu vya watu. Sikiliza watu wa Mungu, Biblia ambayo watu wanasoma leo, ambayo wanadamu wanaifundisha leo, watu wameongeza ujuzi, watu wameongeza talanta zao, watu wameongeza vikolombwesho, sijui ni lugha gani, hatuanko wenye vito vinde, watu wameongeza na visomo vyao ndani, lakini Biblia itabaki kuwa imesimama kama neno la Mungu, na wale ambao wana interpret the Bible wata interpret the way ambayo Mungu anafanya nini? Anataka. Petro yuko wazi, aliandika Biblia ama unabii haukuletwa kwa ajili ya mwanadamu, kwamba mwanadamu afanye biashara na neno la Mungu. Mwanadamu afanye kazi ya kujipatia kipato kwa neno la Mungu. Biblia ilikuja iongoze watu katika ufalme wa Mungu, na kila mtu atalipwa. Sikiliza watu wa Mungu, hao vibarua walifanya kazi, wale ambao walitangulia wakina Henoka, wakina Lame na wengine, mpaka kufikia Nuhu, walimaliza kazi saa tatu, wametulia, wanangoja ujira wao, hawajapewa ujira. Hawa wa saa sita ambao ni manabii wakina Ibrahimu, Musa, Isaya na wengine, walimaliza kazi mwendo wa saa sita, wanapumzika, wanangoja ujira wao. Hawa wa saa kumi, wa saa ngapi? Wamunanisaidia? Saa tisa.
ambao ni mitume na wanafunzi walimulikiwa na hii nuru, wakafanya kazi, wakamaliza, wamepumzika, hawajapewa ujira. Sikiliza, wanangoja nume zingine ambazo ni wafupi kama Nyaisawa, wapambane, wauangazie ulimwengu baada ya kumaliza hiyo saa 11. Na ni kwa nini niitwa saa 11? Nitakwambia maana ya saa 11 siku nyingine, maana sina muda. Ni nyakati za jioni, jua linapoenda kutua, kuna watu wa Mungu ambao watamulikiwa neno la Mungu la kweli, nao wakimaliza kazi tena hata hao ndio wataanza kulipwa kwanza. Kuna watu ambao Mungu amewatayarisha kuambia ukweli ulimwengu mahali umefikia. Sikiliza watu wa Mungu, twende kwenye kitabu hicho chama cha tulikuwa kitabu gani? Mathayo 22. 22. Twende usomane. 22. Vuka twende 22. Ana ninaenda na mtu ili niombe na mtu. 22 Mathayo. Aya yake gani? Aya yake ya kwanza ya anzia uko 20 ngapi? 21, hatujafika 22. Mathayo 22, 21 aya 33. 21 aya 33. 21 33. Soma tena katika ile roho ambayo ilikuwa nayo. Ile roho ya kwanza hii. Twende msomaji. 21 33. Maandiko yanasema. Biblia inasema nukuu. Yaani ninasikia jasho. Nasikia kutoa hiyo koti. Unanukuu ukisema namna gani? Sikilizeni mfano mwingine. Sikilizeni sasa, Yesu anasema mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye shamba. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye shamba ambaye alipanda shamba la mizabibu. Akapanda shamba la mizabibu. Akajenga ukuta kulizunguka. Akajenga ukuta kulizunguka. Akalitengeneza sinikisho ndani ya. Naam. Soma andiko. Akatengeneza sinikisho ndani yake. Hiyo ni Kiswahili. Walio na translation zingine wanaelewa sinikisho ni nini. Twende. Na akajenga mnara wa ulinzi. Akajenga mnara wa ulinzi. Kisha akalikodisha hilo shamba la mizabibu. Akakodisha hilo shamba la mizabibu kwa mkulima fulani. Kwa mkulima fulani. Naye akaondoka akasafiri kwenda nchi nyingine. Akaondoka akaenda nchi nyingine. Mwisho. Tuendelee msomaji, hujafika mwisho. Hujafika 42. Oh. Hey. Wakati wa mavuno ulipokaribia, akawatuma watumishi wake kwenye hilo shamba. Amesafiri, ameenda nchi nyingine. Akawatuma watumishi kwenye hilo shamba, akasema hao wapangaji ili wakusanye matunda yake. Alafu nukuu, endelea. Wale wapangaji wakamata wale watumishi wakampiga mmoja wao wakamua na mwingine yule watatu wakampiga mawe. Hapo ndio akina Stefano wanapatikana. Twende. Kisha akawatuma kwao watumishi wengine. Akatuma tena kwenye hiyo shamba watumishi wengine. Mara ngapi hiyo? Sio kama mnahesabu. Mara ya ngapi hiyo? Ya pili. Twende msomaji. Wengine kuliko wale wa kwanza. Akawatuma wengi kuliko wale wa kwanza. Nao wapangaji watendea vile vile. Wao wapangaji ambao wanatunza hili shamba, ambao wako kwenye hili shamba, wakawaua vile vile. Mwisho wa yote akamtuma mwanawe wa pekee kwao, who is Jesus Christ, akasema watamheshimu huyu mtoto wangu. Lakini wapangaji walipomuona huyu mtoto wa pekee, wakasemezana wao kwa wao. Nukuu, sema msomaji, huyu ndiye mrithi.
tumuwe. Joni tumuwe. Ili tuchukue urithi wake. Ili tuchukue urithi wake. Hivyo wakamchukua. Wakamchukua yule mwana wa pekee. Wakamtupa nje ya shamba. Wakamtupa nje la shamba la mizabibu. Yesu alikamatiwa kwenye shamba la mizabibu usiku wa manane, akapelekwa kwa Pilato, akakataliwa, akapelekwa Golgotha, akauawa. Maliza andiko msomaji. 40. Kwa hiyo huyo mwenye shamba la mizabibu, mwenye shamba la mizabibu atakapokuja atawafanyia nini hao wakulima? Swali hilo linaulizwa. Ya kwamba atawafanyia nini hao wakulima? Wakamjibu kwa huzuni kuu. Atawaangamiza kabisa hao wadhalimu. Na kuwapangisha shamba lake la mizabibu. Kwa wakulima wengine. Watampatia fungu lake la matunda wakati wa mavuno. Kwa wakulima. Yesu akawaambia, Mtu anipe hicho kitabu kiko hapo, nimeacha hapo kwa msomaji. Kitabu kiko hapo kinaitwa Korani. Baada ya wale Mayahudi waliokuwa wazuri, Mayahudi waliokuwa walivalenga baigweli, wale ambao walikuwa ni watiifu, baada ya hao Mayahudi kuondoka ulimwenguni, shamba lilipangishwa watu wengine. Wajari kusome. Samaji, unaweza soma hii? Samaji, ni Kiswahili, sio Kiarabu. Imeandikwa Kiarabu, imeandikwa Kiswahili pia. Kuna tafsiri. Nikupe habari, ni unayo kwenye simu yako? Basi kama unayoandika Qur'ani sura ya pili aya 139. Qur'ani sura ya pili aya 139. Nasoma na nukuu Qur'ani tukufu hii. Napenda hichi kitabu maana kinasema ukweli. Sikilizi. Na nitakisoma, nitakitumia. Hata kama kuna ndugu zetu wa Islamu, karibuni kwenye mkutano. Nasema bismillahirrahmanirrahim. Ninasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sema, e Muhammad, waambie Mayahudi na Manasra, mnaojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wetu na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu? Mlipokuwa wazuri alikupeni ninyi, na mlipoharibika katupa sisi. Sikilizeni, ninyi mnaabudu masanamu. Mnasema ninyi Mayahudi na Manasara, yani Mayahudi Manasara ni wa Kristo na Mafarisayo wako umo ndani, kuwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake walikuwa Mayahudi kama nyinyi, ndio? Au wa Kristo kama nyinyi? Sema, je, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu? Kwa njia nyingine anasema, tulipokuwa tunasikiliza sauti ya Mungu, jinsi Wayahudi walivyosikiliza sauti ya Mungu, Mungu aliwapa utume. Na utume ulianzia kwa wana wa Israeli. Manabii wengi karibu wote walitoka kwa wana wa Israeli walipokuwa wanasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Lakini walipoiacha njia, wakaziasi sheria za Mungu, utume ulihamishwa kwao. Ndio maana jana tulisoma maandiko hapa. Yesu anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali yeye
yote aliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Leo hata Muislamu ataurithi uzima wa milele atakapomkubali Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema tulipokataa tukaanza kuabudu masanamu, unajua ni kipindi gani? Wakati Yesu ameuawa, wanafunzi wameuawa, kikaja kipindi cha Dark Ages, Biblia zikachomwa zote, ukweli ukaondolewa duniani, kikawa kipindi cha giza. Kwa kuanzia mwaka wa 34 ambao Yesu ameenda mbinguni mpaka mwaka wa 330 ilikuwa hakuna injili inahubiriwa. Biblia zote zilichukuliwa zikateketezwa moto kwenye stadium moja kule France ili kupoteza ushahidi wa neno la Mungu ambalo Israeli ilitembea nao. Manabii wakao wameuawa, mitume pamoja na Yesu wamemalizwa. Sasa ndipo ibilisi anadanganya mwanadamu kuanzisha dini. Kuanzia mwaka wa 331 hiyo dini inapoanzishwa inakuja na sheria ambazo sio za Mungu, inakuja na siku ya ibada ambayo sio ya Mungu, sababu wameharibu Biblia zote. Lakini uzuri wana matengenezo, walikuwepo waliposoma ile Biblia yao, walipoangalia sheria ambazo zimeletwa sio zile za Mungu, wakaanza kufanya matengenezo. Wakina Martin Luther King, wakina Jerome, wakina John Wesley na wengine wakaanza kuileta ile nuru ambayo sasa inaitwa ni ya saa 11, wakati historia ya ulimwengu inapokwenda kufungwa na kizazi ambacho kimekaa hapa. Walipoona ya kwamba hii dini yenye imeletwa baada ya mitume wa Yesu walivyolenga waiweli, wale ambao walikuwa wanashika sheria ya Mungu na kutembea na amri ya Mungu na maagizo ya Mungu wamemalizwa, imeibuka dini ambayo inakuja na siku tofauti ambayo sio ile ya Wayahudi. Sheria zimebadilishwa.